Amani na salama. Napenda tu tafakari kidogo kuhusu Ekaristi Takatifu, lakini kwa namna ya pekee zaidi kidogo ya adhimisho lile la Ekaristi Takatifu ambalo tumelizoea. Tunakusanyika kwa ibada ya misa takatifu na adhimisho ya sadaka ya Yesu Kristo, na sisi sote tunampokea Kristo na kuendelea kuishi naye katika maisha yetu ya kila siku. Lakini tunafahamu pia kwamba kuna utamaduni, taratibu wa pekee sana wa kuendelea kukaa ama kukesha ama kudumu siku nzima au kwa masaa kadhaa mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu. Hili ni tendo ambalo linafanyika nje ya au baada ya ibada yenyewe ya misa takatifu, ambayo inaanza katika historia yake zamani kidogo, katika zama za kati, taratibu huo wa kukaa mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu. Lakini pia tunafahamu kwamba hata kabla ya hapo kulikuwa na utamaduni katika karne ya 4 na kuendelea, ambapo wale waliobatizwa katekumeni baada ya kubatizwa waliendelea kukaa mbele ya huyo Yesu wa Ekaristi Takatifu walau kwa kipindi cha siku 8. Tunafahamu maadhimisho mbalimbali kama tulionayo Pasaka, Noeli, kuna ile Oktava, zile siku 8 za kuendelea kusherehekea ule ukuu wa Mungu ambao umetendeka katika ile siku ya kwanza, na kila siku katika hizo siku 8 ni sawa na ile siku ya kwanza. Kwa sababu hiyo wakatekumeni pia waliendelea kwa muda wa hizo siku kukaa mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu. Ni namna ya kumshukuru Yesu aliyempokea. Ni namna ya kutaka kuvutwa zaidi na yeye, kumkaribia zaidi, kumpenda zaidi, kuendelea kuishi naye katika maisha ya kila siku. Kwa sababu hiyo hapa na pale katika parokia zetu, katika vituo vya sala, katika maeneo mbalimbali tunazo nafasi hizi za pekee za kukaa mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu. Ndio wengine wanaweza kuingia kanisani wakati hakuna ibada ya misa na kuendelea kumwabudu Yesu, kuendelea kumuomba, lakini kwa namna ya pekee tunavyo vikanisa ambavyo vimetengwa maalum kwa ajili ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi Takatifu, ambako tunaweza kutumia huko muda mwingi zaidi, mara nyingi katika ukimya kila mtu binafsi, iwe ni wakati wa mchana, wakati mwingine tuna nafasi kutokana na hali za taratibu mahalia na usalama, hata usiku unaweza kukesha mbele ya Yesu wa Ekaristi Takatifu. Sababu hiyo vinapokuwepo vikanisa hivi, matumaini na matarajio yetu ni kwamba vitumike vizuri. Ni mahali pa sala panapostahili heshima yake, pana hadhi yake, si mahali pa kwenda na kufanya vurugu za hapa na pale. Kwa tunamwendea huyu Yesu Kristo ambaye amejifunua na kujiacha wazi kwa ajili yetu kwa heshima na uchaji mkubwa. Tunaenda pale kummiminia mioyo yetu. Ni mahali kama alivyokuwa anafanya yule mwanamke katika Agano la Kale aliyeitwa Hana, kwenda hekaluni na kummiminia Mwenyezi Mungu moyo wake. Mpaka kuhani anamwambia mwanamke, utakuwa umeelewa wewe. Asubuhi hii mapema kabisa anamwambia Bwana, hapana, mimi sijalewa, lakini mimi ni mwanamke ninayemmiminia Mungu moyo wangu. Mimi ni mwanamke ninayemfunulia Mungu moyo wangu, nataka kumwambia mambo yangu. Mambo yangu si marahisi. Mambo yangu ni magumu. Napitia changamoto kubwa katika umri huu na maisha yangu, sijapata mtoto. Kwa sababu hiyo Mungu anamsikiliza sala yake. Hivi vikanisa vya kuabudia ni mahali pa kwenda kufanya hivyo. Unapohitaji muda wa ziada wa kukaa mbele ya Yesu, pengine kumsikiliza, lakini muda wa ziada pengine kumlilia kwa moyo wako wote. Pengine unaweza usipate nafasi hiyo katika ibada ya misa. Ibada zetu zina utaratibu maalum na nini, na pale tunapaswa kufuata yale ambayo yameandaliwa, na leta mambo mengine pale hatutakuelewa, tutapata changamoto kidogo, tutakupa changamoto. Kwa hivyo, lakini mbele ya Yesu wa Ekaristi unaweza kwenda kukaa kimya kwa muda wa kutosha. Unaweza pale ukamimina machozi yako, iwe yanayoonekana au yaliyoko moyoni mwako. Kwa sababu hiyo una uhuru wa kutosha wa kufanya hayo yote. Na tunafahamu wale ambao wamejenga utamaduni huo wanaingia pale kama mzaburi anavyosema, anayepanda kwa machozi anarudi kwa kelele za furaha. Wanatoka pale wakimshuhudia Mungu matendo makuu aliyofanya. Wakati mwingine ni kupata amani ya moyo ambayo pengine kabla haukuwa nayo. Wakati mwingine sio tu kupata majibu ya maswali ulionayo, lakini ile kuhisi kwamba uwepo wa Mungu upo karibu na mimi, upo ndani yangu. Unaondoka pale ukiwa umejazwa nguvu. Unaondoka pale ukiwa na neema na baraka za Mungu.
Lakini wakati mwingine maombi tunayompelekea Mungu tunapata majibu yake baada ya kutoka pale. Sababu hiyo ni nafasi ya pekee ambayo sema ukweli parokia yote ambayo inapata kikanisa cha kuabudia inapaswa kumshukuru Mungu na kujivunia kwamba imepewa na kusogezewa karibu zawadi ya pekee sana. Kwa sababu katika kanisa katika hali ya kawaida kanisa la parokia kunaweza kuwa kuna shughuli nyingi. Hapa na pale kuna misa ya ndoa, kuna misa ya mazishi, kuna misa ya hiki, kuna misa ya kile, kuna watoto wa mafundisho na nini. Lakini kanisa cha kuabudia kimetengwa maalum kabisa kwa kazi hiyo moja tu. Utakuja kuondolewa pale sasa, tokeni tunataka kuadhimisha misa. Pale ni mahali pa utulivu, mahali maalum kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kwa ajili ya kusali, kwa ajili ya kukutana naye kwa namna pekee zaidi. Kwa sababu hiyo pengine sala yetu mbele ya Yesu wa Ekaristi katika vikanisa hivi vya kuabudia iwe ile ya wale wafuasi wa Emmaus waliposema, kaa nasi Bwana. Kaa nasi Bwana. Muombe kwamba akae nasi katika mioyo yetu, katika parokia, katika familia zetu. Akae nasi siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. This is Mbogi TV. Habari, kazi na sala.